sana. Na vile nimewamiss. Ah, pia mimi nimekumiss wewe na Natasha. Ai, si mimi nakuaga. Nakuaga na kujanga kwenu na kukosa na kuja na ndo Natasha ameshaenda kwa auntie yake. Eh, kwa auntie yangu, nani alikwambiaga hivyo? Si mamako. Oh, nakumbuka ni hiyo siku. Ulikuwa umeenda kufanya? Ah, nirudi mamangu akaniambia kuna nitafuta. Na ulikuwa unashukua lini baidha? Mimi si shuku, sijawaambia mimi na nyoa. Acha kunyolewa. Eh, nataka vibaya kama boy. Mimi sitakaa kama boy. Si mtu akitamani kitu anafanya. Hai. Hebu ukuje na nyongwa na hizi. Nina wachekesha na mcheki. Tumecheka. Sijacheka kitu yoyote. Alafu na wewe Natasha unashukua. Unashukua peace. Eh, kazi yako kwani ni kushukua peace tu. Peace. Eh. Hata tunakushangaa. Hakuna style nyingine yenye unaweza shukua. Akiebu bwana. Hata uzi. Hawezi shukua hata kauzi. Wewe unakataga nywele. Unajuaje na mimi nashukua gongo. Na ujeshuku kajui nakataga nywele. Oh, jui, wewe chagua style nyingine acha kushinda kushukua peace. Na bedhe unashukua peace za kala. Unaongea kama unaongea kitu serious hapa. Aiki. Nani amwezi pimika? Tupimikaje na tulikuwa tunadhani unaongea serious. Ni hata mkipimo mnaweza pimika haraka. Kwani si ni sukari? Eh, ama unga. Utajuaje? Eh, sasa ni poa. Mnapoa eh? Eh. Uko salama? Eh. Mimi niko fresh. Kwani mtoka zini? Ena sana dada yangu, unapenda mchezo jamani. Sasa hivi umetoka nyumbani nacheza. Nimeboeka. Oh, sasa hivi kazi ulizopewa nyumbani ushamaliza? Eh. Ulimaliza? Eh. Lakini ucheze tu, kumbuke kuja nyumbani mapema, manake kesho unaenda shuleni. Unajua kesho unarejea shuleni? Eh. Ah. Eh. Kesho ni shule. Nitaosha nguo zangu. Vizuri kabisa nikapiga pasi hadi. Asante. Sana takukuje mapema nyumbani. Ufike mapema ndio utayarishe vitabu zako, sawa? Sawa. Sawa dadangu. Sawa. Eh, Nasra, kesho yeah. Unaenda shule. Si tutakumiss. Na mimi je. Eh. Hata mimi naweza tamani kurudi shule lakini. Wewe si tutakumiss. Na mimi nitawamiss. Eh, lakini si after 2 months nitakuwa nimerudi. Ai, wewe unajua 2 months ni kama 2 years. Si mingi. Eti si mingi. Lakin... na venye tumezoea ya kukaa na wewe. Lakini pia mimi nimemiss shule sana. Hata mimi nimemiss. Pia mimi ningeambiwa nirudi. Nakwambia ningechamka hiyo game mapema mapema. Eh, sasa hata sijui pale vitabu zingine ziko. Eh? Na umemaliza homework? Sijamaliza zingine. Hey. Eh? Na si utaenda kuulizwa na teacher? Si tutamwambia teacher ni corona. Corona imefanya usifanye homework. Nilikuwa kwa aunti yangu na sikubeba vitabu. Hey. Yani alikwambia usibebe. Ndajua kinyi nitajibu tu. Na ukienda shule, usiende kusumbua huko shule na venye una kuanga kierehere. Mimi nakuaga kierehere. Eh. Usiende kusumbua huko ma prefect, umesikia? Sawa. Eh. Na pia wewe, ukienda usome kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii, umesikia? Usikue namba last. Sawa. Na pia sisi tutafanya hivyo. Tutasoma kwa bidii ndio tusikue. Umesikia? Eh. Alafu tukirudi mkuwe mmeniekea surprise yangu. Eh. Mmeniekea kitu nzuri. Mimi sitaki hizi madoli doli zinanigoi. Si pia wewe utatuletea. Sasa nawaletea nini na niko shule? Na si pia si tuko shule. Ni amko shule. Bado nyinyi hamjafungua. Si tukifungua. Si kabla hiyo. Oh, tutakuwekea. Oh. Iko tu kitu kukula. Napenda kukula. Unapenda kukula? Mnajua mkitoka shule mnasikia. Niambie wewe upendaje kukula? Napenda lakini si hivyo sana kama wewe. Ah, sawa tu nika. Ongoje tu kitu
kutoka shule pia utaniambia nikuweke kitu ya kukula. Ndakwambia hivyo hivyo the same. Ah, mimi siwezi kutaka kitu ya kukula hivyo. Kukula na pia shule unakula. Kwani shule utakula saa zote? Hautakula saa zote lakini siye nyume kula nayo unatosheka. Hautabakisha alafu tumeenda kula baadaye. Eh, utabakisha tunajua hivyo. Lakini nitakuwekea usikia. Usijali. Lakini ukienda shule nimekwambia usome kwa bidii, kwa bidii. Na usiende ku misbehave. Usiende ku misbehave. Sawa. No, usisahau kwa wewe ni kiherehere, umesikia? Usimisbehave hapo. Sawa. Sawa. Asante. Na bado hiyo story ya shule inashangaza sana. Na kushangaza sana kwa nini na ulisikia tukiambiwa watu wanaenda shule. Sija brush viatu. Si unaenda kubrush. Hizo mambo za kubrush viatu saini zina hapo. Tutaambia sister kwa kubrushia. Sister yangu ataingia kupika ama kubrush viatu. Si akishamaliza kupika. Akipikaga, unabrush viatu, unapanga vitabu. Si unawatch kipindi yako sasa. Haiko lazima uwatch kipindi yako. Sasa utashughulika na kipindi ama utashughulika na mambo ya shule? Tutajenda piga viatu asubuhi. Asubuhi. Na ndo unaenda shule mapema mapema hapo. Si kabla asubuhi pale naenda kushawa, si unaona kabla gari jakuja una brush haraka haraka. Oh. Lakini si utaambia sister yako akubrush ukienda kushawa. Ndio pia itakuwa. Labda atakubali, unajua. Sometimes anaweza kataa. Unajua pia anakuwa amechoka. Oh. Huko na sana naenda gashu. Kazi mapema. Oh, sawa basi. Tume nafai kuenda kwa nyumba. Enda tu kwa nyumba ndo ukapaki vitabu. Juu pia sister yako amekwambia uende mapema. Sawa, bye. Natasha, bye. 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 Natasha, si pia si tuende home. Aki, unajua hata mamangu ameniongojea. Pia mamangu unajua ameniongojea hapa akachoka. Hebu tuende home. Tuende.